Weekend inaweza kujibamba na vipindi vyetu vya lifestyle hapa Maisha Magic East. It's going to be fun. Simama ukatike, tuonyeshe moves zako. I'm in love. Msee, piga luku, uende mawedo kadhaa. Unaweza kuimba pamoja na mastaa wapendao. Wow, I love it. Hata kujuana na mabazu kwa starehe ya sitting room yako. Ama, urelax, usikize stakazo kugusa moyo wako. So this is the way me I have seen. If you take life very positive, things will work out. Usibanduke kwenye Maisha Magic East kwa dozi yako kamili ya reality na muziki kila weekendi. Really? That is so cool. Yeah. Channel 158 kwa DSTV na channel 4 kwa GoTV.